Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga, na mtu ambayo anaamini kwa historia ya Luo na ile Luo ashapitia. Na kwa sababu nakanga na Raila Odinga sana, ananipeanga historia. Na Mama Ida pia ananipea historia vile Kenya imekuanga ikikua. That's why mama ananitanga last born yake. Nataka niongelelee bado story ya kijana wa Ugula ambayo alituambia kwa matanga na madharau ya kwamba watu wache kuongea juu ya government vibaya ama kushuku government, kwa sababu baba yake alikuwa na rafiki ya Ruto sana na State House ndiye ilikuwa base yao, na sisi hatujai kanyaga State House. Hapo kijana ulisema ukweli ya kwamba sisi hatujakanyaga State House, hiyo ni ukweli. Lakini nataka kuambia ya kwamba hiyo rafiki ambayo unaongelelea, nataka nikuambia ya kwamba baba yako alikuwa rafiki ya Ruto kuliko Moi na Uhuru, wala kuliko Tom Mboya na Kenyatta. Nataka nikuambia kwamba Uhuru alikuwa rafiki ya Moi sana. Sana. In fact, Moi akienda ngambo alikuwa lazima aende na Uhuru, kwa sababu Uhuru alikuwa smart kisungu na yeye ndiye angemsaidia ku address wazungu kwa mambo ambayo inaongea juu economy, Africa na nini. Lakini dakika mwisho Uhuru alipatikana amekatwa makende na amemwagiwa acid, na ikasemekana ya kwamba alijipiga risasi yeye mwenyewe. Unaona? Hiyo ni mtu alikuwa rafiki ya Uhuru, alikuwa rafiki ya Moi mbaya. Moi ange alikuwa kama kikapu ya Moi. Moi angeenda mahali bila Uhuru. Lakini alipigwa na huyo rafiki yake, hakuwahi. Moi alikufa bila kutuambia ama bila kusema ni wakina nani walikuwa behind kifo ya rafiki yake Uhuru. So hiyo story inatuambia mambo ya urafiki na kuexplainia. Na wale waliamini ya kwamba wewe unaongea ukweli na utaki ujinga ya Wajaluo, eti Wajaluo ni wajinga walikuwa wanataka kuleta siasa. So tunakuambia kwa sababu hauna historia, sasa zingine ulidanganywa umetengewa kitu. Mambo yangine ni Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa rafiki ya Kenyatta sana. Sana mpaka Kenyatta alikuwa anatumia Tom Mboya kuleta division ya Luo Nyanza, Luo South Nyanza na Central Nyanza. Eti Oginga na Tom Mboya ni nani? Eti Tom Mboya alikuwa anajifanya yeye ndio smart sana. Yeye pia alikuwa mtu wa Kenyatta mpaka Central juu alikuwa anapigana na, alikuwa anaonyesha kwamba kupigana na Oginga. Eti sasa anapendwa sana dunia Kenya nzima, mpaka watu Central wanasema eti mtu angekuwa president wa kwanza kwa Wajaluo ni Tom Mboya. Oginga siku moja akamwambia around 1964 ya kwamba kijana Tom, hao watu wanakutumia watakuja kukuua. Na waseme ni mimi najua kifo yako. The most, enda pole pole. Tom Mboya kusikiza, kwa sababu alikuwa anaona amesoma na ni smart na Kenyatta amempenda. Daka mwisho alipatikana wapi? Alipigwa risasi karibu. Na kwa hiyo risasi kaliechi. Alipigwa risasi hapa Tom Mboya. Saisi to statue yake tunapita pale. Unaona? Na Oginga alimkataza, kaambia enda pole pole Rawera. The most, pinyini Okinya Luro Kanungo, Okinya Twiggy Belt. Pinyi duong, pinyi naam, pinyi iti, idhi emos. Hakusikiza. Sahii yako wapi? Na alikuwa rafiki ya Kenyatta kuliko Ogola na nani, na Naruto. Nataka nyajiribu kuambia huo kijana ndiye ajue kwa nini tunalalamika na tunataka justice. So si eti lazima, eti yo, eti sisi tu baba yangu alikuwa na tunasema ile kitu we mwenye sa zingine ujui, ama unajua na unajifanya. Unaona? Mambo ingine, ni Oyugi PC.